So leo Friday wanatikimeza tuko malaka mbundo rodi. Ukiangalia pale nyuma kuna nyumba iko hapa nyuma. Tunafanya molding. Ukinacha alinipigia last week nikiwa Mombasa on Thursday na nikamwambia Friday morning itakuwa site tukapatana hapa, hata amenipost pale Facebook. Alikuwa anasema kuna jamaa anaitwa Prezo Logistic Mouldings anakuja kufanya kazi ya mouldings hapa. Nilisoma comment pale, mimi sikuona comment bali kumaanisha Prezo tunafanya kazi nzuri, na niliwaambia hakuna siku moja tutakosana na client hata mmoja. Si kazi yetu, tunajua ni kufanya mouldings, kazi safi, heshima, respect. Tukimaliza tunatoka tunaenda zetu. Ukiangalia hii nyumba naona vijana wako pale juu, kuna dirisha iko pale juu ya mabati, ndio sahi unaona vijana wanatandika makaratasi vizuri. Sisi hatutakangi ati tuchafue nyumba yako. Kitu ya kwanza, kama nyumba yako pale umepaint, nyumba yako kama umeweka vioo, nyumba yako kama umepanda nyasi, umeweka kabro na ukifanya mouldings, wacha kusema ah wazee wakikuja watachafua compound. Lete kazi tukufanyie. Sasa mambo ni digital. Nyumba ikiwa haina mouldings hiyo si nyumba. Nyumba ikiwa na mouldings hiyo si nyumba. Sasa kila nyumba ukijenga, mwenye wanajenga nyumba, make sure nyumba yako imewekwa mouldings na Prezo Logistic Mouldings. Pale tunafanya kazi safi. Kwanza ingia, niko na website na jita Prezo Logistic Mouldings. Tukutane pale YouTube na jita Prezo Logistic Mouldings. Kwanza usubscribe. Pia tupatane pale Facebook na jita Prezo Logistic Mouldings. Ingia kule unifollow kila mahali. Pia TikTok na jita Prezo Logistic Mouldings. Na usisahau kazi yetu countrywide. Tumemaliza Narok, tulimaliza Rimba jana. So next week on Monday tutakuwa side za Nyahururu, ndio tunaenda kuanza kazi huko kwa Kikuyu. Mimi nakuja nawaletea hii mouldings kutoka Ukambani ipite iende Nyahururu. Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele achaye. So hii nyumba nataka kumaliza kesho, tuipatie kama 2 weeks tumwangilie mouldings maji ikauke vizuri, ndio nirudi sasa na rangi. Ukiangalia huku ni clay soil, hapa Joska, hapa Kamulu, hapa Mala. So hii nyumba tunataka kuweka rangi inaitwa light gray na white kwa mouldings. Na huyu madamu venye nilifika huku kwake amefurahia sana. Kuna jamaa moja alikuwa anasema hapana, huu Prezo amelipa pesa pale ndio kazi yake. Niniwe madamu aposti. Sawa, mimi sikukataa, hata kama nililipa pesa siwezi lipa pesa, acha kazi jiongelele. Tukimaliza sasa madamu atakuja aposti hiyo nyumba na utaiona kazi iko safi. Ile ndio tumeanza mambo pole pole na hakuna haraka, moyo safi. Mungu mbele. Namba yangu ya simu ni 0766675694. Tunawafikia kila mahali Kenya mzima. Hakuna mkate Mungu mbele achai. Bye bye.